yetu leo kesho, eske na sisi hatuna ndani contribution? Tunakimbia kwa nini? Si vijana wetu ndio wanakuja? Mbona nisikia? Vijana wetu wanakuja kutoka Kunyatura, kutoka kwa PSLS, kutoka sijue CMC, ni vijana ambao tumewazaa, ni vijana ambao tumewalea. Me, sasa tunawaambia nini? Wakati wanakuja, mimi nimefika hapa, mbuzi ya nani yenye nimekula? Hey, mumua asima mbuzi ya nani nimekula? Simu ya nani, telefoni ya nani tumechukua? Mtu gani ambaye tumemfunga bure? Na baada ya hapo tumwambia eti atupatie $1,000 juu tumfungue. Aweke kidole juu. Na chama ilipe hiyo pesa. Salamu. Sasa mnanisikia? Ndio. Sasa hao vijana wakati wanakuta tunawapigia mikono, tunawachezea eti karibu, karibu, kisha baada ya hapo nyumba yako inanunguna, mbuzi yako inaenda, ng'ombe yako inaenda, sijue kaka yako anauawa. Mko nanisikia? Ndio. Mimi kwangu ni uchungu, satavetu regret. Unisikia vizuri? Ila ninataka kuwaomba kitu kimoja. Tusaidiane ili tuweze kukomesha hiyo mambo. Unanisikia? Ule kaka yetu mwenye iko kule, mtoto yetu mwenye iko kule, tumwambie toka ndani ya hiyo ujinga. Hakuna kwenye hapa selesi itafika waka, acha niwaambie. Hakuna kwenye hiyo CMC kama ya Jamari, kama sijua ya watu gani, kama ya Wagide. Hakuna siku na hata fika kafasi inaiwaambia mbele yenu, na sina woga. Tena wengi wako temwe nadhani. Hakuna siku maimai inaweza ikasaidia na kufikiza watu fasi. Wakuje, mnisikie, muambie, wakuje, tuwaingize, tuwaintegre kwa jeshi ambayo inajua cha kufanya, ambayo imefunzwa raia ni nini, ambayo imefunzwa jeshi ni nini, mission ya jeshi ni nini, askari ana kazi gani? Ni kulinda raia na mali yake, ni kuprotect inchi. Mko nanipata? Ndio. Sasa mtu analamuka, wanamkabidhi silaha, wanamdanganya, hajue anaenda kufanya nini, hajue kwa nini, hajue kwa nini, hajue kwa nini. Sasa mnataka huyo mtu afanye nini? Siku huyo peke yake? Ni apeli peke yake, niwaambia ni message mpatie ndugu zetu, namba zetu mnazo, hakuna yeyote atakaye mzuru. Akikuja mtupigie simu. Mtoto wangu amekuja, tangia saa hii ametoka ndani ya mambo ya ujinga. Kama haiko tayari kuendelesha jeshi, tutamweka kwa mafunzo afanye jeshi. Kama haiko tayari aweke silaha chini, akitaka atupe kwa wese. Hatuna lazima hiyo SMG yake. Tuna silaha zinatosha. Tutachukua kwa kisekati. Njoo na vita yetu wewe. Anatutumia jeshi ambaye sijua ametoka wapi, wanawadanganya eti wao ni wahibu, wanawadanganya wahibu, wana ndio hawa. Hawa vijana ndio wahibu. Wanachocho hao ambao mnawaona ndio komando, wako trained, wamefunzwa. Eske mnanisikia? Message yangu yako ndio hiyo. Tunawapenda sana, chama kinawapenda sana, tuko hapo kwa ajili yenu, woga muiondoe. Tuko tayari kukufa kwa ajili yenu. Ndio kitu ambacho sisi tumefunzwa. Tuko tayari kwa kujisakrifie kwa ajili ya nchi ya wakongomani wote, bila kubagua eti huyu ni wa kutoka sehemu gani. Hata kisengeti ninarudia, atikubali, sisi tuko tayari kufanya naye kwa ajili ya usalama wa Kongo na wakongomani wote. Asante. Mchanga jambo. Asante kwa message ambayo Colonel anapana. Ni message nzuri sana.
wale wanachama wote ambao ni watoto wapotevu, wale ni watoto wapotevu, lakini wakirudi tutawachinjia ngombe na tutaishi nao vizuri bila shida yoyote. Ambaye anataka kufanya jeshi, haya tutampatia mafunzo ya kijeshi ambayo inastahili. Ambaye anataka kubaki katika maisha ya kiraia, hakuna shida, aishi na majamaa bila shida yoyote, lakini tuwe na usalama. Sasa kumalizia, nawashukuru kwa ajili ya chama, kwa jina la chama cha MPPA, kwa ajili ya Armed Forces of Congolese, nawashukuru. Nashukuru na shukrani zangu zipite pasi yote, na shukrani za chama chetu zipite pasi yote pamoja, tuungane mkono.